Hello watu wangu wa nguvu, ni mwamis sana yani. Bwana, issue inaendelea sasa hivi mtaani bwana, ni kuhusu hatima ya kesi ya Lengai Ole Sabaya, yule aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Mshikaji bwana kakutwa na hatia, kahukumiwa miaka 30 jela. Kaomba huruma, kasema yeye hana hatia yoyote, alikuwa anaomba huruma, yeye hana hatia yoyote. Yeye alikuwa tu mtumwa anatekeleza mamlaka. Alikuwa anatumwa na mamlaka ya juu bwana. Sasa hiyo mamlaka tujui mamlaka gani, lakini ndio hivyo alikuwa ajitetea. So kwa sababu yeye ameshindwa kudhibitisha kwamba kweli alikuwa anatumwa na amekutwa na hatia, alikuwa anapola mali za watu, wafanya biashara nini, sijui tena. Au kupata kiongozi na afu na kuona kichwa fulani hivi. So hakimu kapiga nyundo yake chini, Sabaya kutetemeka na kulia. Akomba huruma yake ya mwisho, akamwambia judge, unajua huko nimeacha mchumba, nishatoa mali, naomba nipunguzie miaka. Bwana hakimu alikuwa yuko serious bwana siku ya leo, akasema no, yani akamkatalia katakata. Na haya ndo mambo yaliendelea huko mahakamani. Yeah, hii kesi imesikizwa kwa muda wa miezi 6 na leo hakimu kapiga nyundo yake ya mwisho na hakuna tena mjadala, amefunga kazi. Yeah, endelea basi hapo mwanangu wa nguvu bwana, usahau kusubscribe, like na comment. Tuko pamoja na wewe, tumerudi tena kwa nguvu moja, kasi moja. Asanteni sana. Anza kupata videos nazo train kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili kuchini video, bila kusahau kuona alama ya kengele. Kwa habari moto moto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zewtan.